kwa sababu sisi tulipigia serikali kura na tulikuwa na over 500,000. Walikataa kunisikiza yenyewe. Mimi nilikuwa mtu ya ODM, mimi nilikuwa mtu ya Simio na Wameru wakaamua kupigia serikali kura. Sile kuitwa Mike Makarina. Nimerudi tena kwa sababu mimi huwa napenda kwa update wa Kenya mahali mimi nikifinyiliwa ama nipate mtu anatufinyilia, mimi huwa nakuja direct. Leo hii mimi sio rafiki wa Mithika. Lakini kwa sababu Mithika ni mtoto wa Meru. Na nimeambia watu mara mingi, Mithika ni mtoto wa Meru. Na ile nafasi tulipewa kiti ya CS, tulipewa hii kiti ya CS kwa sababu sisi tulipigia serikali kura na tulikuwa na over 500,000. Walikataa kunisikiza yenyewe. Mimi nilikuwa mtu ya ODM, mimi nilikuwa mtu ya Simio na Wameru wakaamua kupigia serikali kura. Sile kura tulipigia Raila na sile zilipigiwa Ruto, sote ziliwekwa pamoja ndio tulipata kiti moja ya CS. Na hiyo kiti moja ya CS ndio nimekuja kuambia Wakenya, si Wameru tuko kitu moja hivi. Tumeshikana. Tunataka kuambia Jackie kwa Mboka. Mithika alikuwa ameoa msichana yetu. Na tunajua yule analeta shida kwa hii mambo ya Mithika, tunajua ni huyu alikuwa msichana yenu. Lakini ametugeuka, ameolewa na Jackie kwa Mboka. Kwa hivyo Jackie kwa Mboka, nataka kukuambia wachana na Mithika. Chukua msichana, kaa na yeye, uachane na kiti yetu. Kwa sababu msichana kama ametuacha, msichana anaweza toka hapa, aolewe kwingine. Lakini wewe mwanaume gani, mama anakuambia ukapigane na mwingine ati alikuwa bwanake wakaachana. Kama umeshindwa na yeye, mwambie arudi kwa Mithika. Mithika ni mwanaume, wakae. Si tulituma wazee tukachoka. Sawa, wewe mchukue, kaa na yeye, wachana na Mithika. Hakuna mambo. Na nataka kumwambia rais, kuna wakati ulienda ukapeana chakula Kiambu. Sasa hii tunakuomba Wameru wote wako pamoja kukuelezea kitu moja. Kuna wakati ulitoka hapa na chakula mheshimiwa rais. Wewe ni rais wa Kenya, hata mimi nakuita rais. Uganda ukapeana chakula Kiambu. Wakati ulipeana chakula, kuna watu walikuja wakachukua zile ngunia. Wakaweka vitu ambayo iko na sumu. Wewe mwenyewe ulikuwa unalia machozi kwa sababu huwezi fanya kitendo kama hiyo. Mithika hiyo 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 ndio anafanywa kwa sababu shetani, keitani aya yake ni apigane na Mithika. Sijui ni nini walifanyana mpaka saa hii ametafuta ndrume yule ako na yeye saa hii kwa mboma ndio anapigana na Mithika. Hakuna vita ya fertilizer iko hapo. Na nataka kuambia mandugu zetu wa Nandi, masista wetu wa Nandi, hata sisi wa Meru ni watu. Saa hii kuna huyu anaitwa Chemtai, unasimama unatusi Koome. Wewe njusi unanunua mabunduki unapelekea watu wenu. Yule mwingine naye anachukua pesa ya CDF, ananunua mabunduki, anapelekea watu wao. Hakuna siku Baringo itakuwa na amani, kutakuwa kuna pigano bunduki kwa bunduki. Kwa sababu nyinyi watu wale wamechaguliwa, badala msaidie serikali kumaliza walifu, nyinyi ndio mnamaliza. Sasa ukitoaambia Koome ana uwezo, Moi alikuwa president, mbona hakumaliza mandate? Kibaki alikuwa president na kulikuwa na enzi mwingine. Hakumaliza bandage. Kumekuwa na enzi wengi. Hawawezi maliza bandage. Kwa hivyo Koome, si ati kwa sababu ametoka Meru, ni wakukua ukimutusi, kila mtu wakitusi. Na namuomba rais, sile motion zote tunaona zinakuja kuelekea Meru, hakuna mtu hata mmoja. Hakuna mtu wakutoka Kikuyu, hakuna mtu wakutoka Mombasa, hakuna mtu wakutoka Nyanza, isipokuwa mmoja. Naye ameoa msichana huyu, alikuwa bibi ya Mithika. Ndiye anatuingilia. Sisi tunamuomba rais, kura za Wameru walikupigia wakijua wewe utakuwa unawachunga. Tunataka uchunge Mithika na uchunge Koome na uchunge Kendike. Kwa sababu hizi viti ziko kwa ndenja na ziko kwa ndenja kwa watu wako. Kwa hivyo sisi tunajua Mithika hajafanya kitu. Yule mtu anafaa astakiwe. Minister of Trade. Hiyo fertilizer ilipitia wapi? Kuna Minister of Finance, ulilipa nini? Hawa minista wote wanafaa waulizwe maswali. Lakini kwa sababu Wameru wanaonekananga, wao ndio ile kanyama ya kupima. Saa hii kila Mmeru anangoja aone Mithika atapelekwa aje. Saa hii kila Mmeru anataka Chemtai apologize kwa Koome. Kusema Koome sio competent. Why? Na wewe ni mama, wewe umechaguliwa. Badala uite wale vijana wanapigana, uache kuwapea mabunduki.
wacha kuwapea marisazi. Kwani Koome atalala kwa vitanda yenu? Ndio ajue yule ako na risazi. Na niambie watu wa Baringo, mkitaka vita ya bunduki ise kwenu, msichague mtu ambaye anachochea kuleta bunduki ndio muizi kupigana, mmchague huyu mama isipokuwa kutusiana, isipokuwa kuongelea security. Nini ingine amefanya na pesa yake? Nini ingine amewatetea? Nyinyi ni wakulima, nyinyi watu wako na mali zenu. Pani atakuwa anahisi akiongea bunduki na ananunua nini? Ananunua, utawezana na Koome? Koome anaweza kuwa MP, lakini wewe uwezi kuwa IG. Hiyo ukae naye ukijua Koome amewako kwa ile ofisi ya masomo. Kwa hivyo mkae mkitutisha sisi wa Meru, na wa Meru nataka kuambia Meru mahali popote hapo, na nataka kuambia kasini wetu wa Kikuyu, sisi tunawangoja muone mtasimama na medheka ati. Nyinyi mumesimama na Gachagua, mnakuja Meru mnatuambia sisi tuko pamoja. Kila siku kitu ikitokea, shinda ikitokea yoyote, mnasema kuna Meru, kuna Mkikuyu, kuna Mwembu, kuna Mudharaka. Saa hii sisi tunangoja kuona Wakikuyu wenzetu. Hii vita ya medheka analetewa ni vita si ya medheka. Tunataka kuona wewe MP wa kutoka Mount Kenya utasimama na medheka aje. Sio wakati tunapiga kura tuka Mount Kenya, wakati zinde inatokea Ameru asio. No! Hii ndio wakati wenu. Tunasomana macho kwa macho. Na naambia wa Meru, mfungue macho. Saa hii miraa yetu haina pesa. Miraa haina pesa. Unaambia mpigane na medheka. Unapigana na medheka ana ndege. Medheka ana helikopter. Ana nini? Kwa hivyo tusaidiane. Kama tuko pamoja, tuko pamoja. Kama hatuko pamoja, hatuko pamoja. Lakini kiti ya medheka ikienda haki ya Mungu, ndio mtajua wa Meru wako pamoja. Kutoka Juricheke, kutoka nani? Na kama naye ni Kawira, Kawira mchukueni. Chukueni Kawira. Hata huyu bibi ya medheka mulichukua naye Kawira, chukueni. Tumewapea. Lakini mtu wache zi wa Meru na amani. Asanteni, Mungu wabariki wa Kenya. Mimi nitasimama na kabila yangu. Mimi ni mkabila. Nasitaki miguu. Chukueni mwende hata na mikono. Nikae kapokoya na niendelee. Asante, Mungu wabariki.